Napenda kuongezea kwanza nimwambie kwamba corona haijaisha hata inazidi. Acha nikwambie corona haijaisha, jilinde, endelea kuvaa barakoa yako mahali ambapo unakutana na watu, jilinde kwa ibada, maisha ni yako. Kiangamizo saa hii na hiyo corona ni wewe. Kwa hivyo ni vyema tupate maagizo, kwa maana maandiko yanasema obedience is better than sacrifice. La pili, kulinda watoto wetu, hatari iko sana. Hiyo mbinu ilikuwa inatumia kwa shule ikiwa mtoto wako wa maana katika maisha yako, kwa maana ndiye kizazi ya kesho unamhitaji.